Hi guys. Today I have my friend. Both of them are here. I have Nitrana. And I have here Nitrana. He call her name. And Nitrana. Call her name. Sijui Kisungu, my friend. What's up? Basi jiongelee wewe mwenyewe. Mimi kama Nitrana nimeshukuru sana kuonekana kwa TV siku ya leo. Sijaionekananga kwa TV, lakini leo nashukuru Mungu. Nimeonekana kwa TV na wife wangu wawili. So siku ya leo nimefurahi. Oh my God. Kuonekana kwa TV na wife wangu wawili. Nashukuru Mungu siku ya leo. Nataka sana nipande ndege niende huko Saudi Arabia kufanya moja mbili tatu. Sai sina shida na Wakenya. And we love them. We love you too. Ngoja, now ngoja. We have a Yvonne. Hi, hi there, hi. Hi, Yvonne. Yvonne, anasema mimi si dem. Nani ako kwa hiyo debate? Nani anaongeanga na hii sauti na ni dem? Cheki baka venye nimejibeba. Angalieni Kenta. Sasa. Anyway, we love you guys. Meet us on the next episode. We love you guys. We love you so, so, so much. Subscribe to our YouTube channel. Na Nitrana, the guy here at the Platinum Royal Enterprise. We love you.